taifa utakofuatiwa na wimbo wa jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Na nyimbo zote hizi mbili zitaongozwa na bendi ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Kabla baadaye kufuata wasaa wa dua na sala kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali. Upande wa tech, mwashamu askofu mkuu Gervas Nyesonga yeye atasoma sala dua hiyo. Lakini kwa upande wa baraza kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA yuko Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali, mufti wa Tanzania. Wakati CCT watawakilishwa hapa na askofu Dr. Dickson Chilongani na mwenyekiti wa CCT hapa Dodoma. Wakati kwa upande wa dhehebu la Hindu atakuwepo hapa Kuban Harish Maharaj Dare, naye atatoa dua kwa upande wake. Na baadaye basi tutafuta nyimbo mbalimbali za maombolezo. Kumbuka kuna makundi mbalimbali ya wasanii asha hapa katika ratiba yetu ambayo tunayo hapa, nao watatoa nyimbo zao mbalimbali za maombolezo. Anayeonekana hapo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamo wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleimani Abdallah, wakitoa heshima zao kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo mwili huu ndio unapitishwa katika uwanja huu wa Jamhuri, na hivi sasa taratibu nyingine za kijeshi ndio zinaendelea. Kama tulivyo kufahamisha, tunaye afande hapa ambaye yeye atakuwa akituongoza ni kwa namna gani majeshi hapa wanafanya nini. Hilo ni jukumu lake kwa sasa, afande. Ni kwamba mwili baada ya kufika sasa umefunikwa na bendera ya taifa, kwamba yeye ni kiongozi mkuu wa serikali, lakini umebebwa kwenye mzinga, ukimaanisha kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu. Lakini mzinga huo ulivyolala unamaanisha kwamba ni maombolezo, sio vita. Ungekuwa vita, mzinga ungekuwa una juu, umeelekezwa juu. Lakini mwili huu kwa mujibu wa itifaki za kijeshi utabebwa na maafisa wa juu wa cheo cha kanali, na ukisindikizwa na maafisa wa juu wa cheo cha mabrigadia jenerali, ambao ni hao wanapiga saluti hapo, na ndio ambao watasindikiza mwili. Lakini utabebwa na makanali, maafisa wa juu wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na asante Daga kwa maelezo hayo ya kijeshi. Tuko naye hapa kwa ajili ya kututolea ufafanuzi wa vitu mbalimbali ambavyo wewe mtazamaji, hata sisi wanahabari, hatuvifahamu, lakini